Mtoto wako yuko uti. Adadi ni wacha. Iwe, zewa bena afu, na wali kuti. Mwamne wa ndira mbafa na manja karbobwe. Mwashi tata ni wa samba? Ana kunya. Ana hawa. Ni kawaitane. Kawaitane, ndesa. Niko busy. Ndesa. Wena naadeze bena ule, mwatoto ya kakunya shua. Ndi wa ndani? Ndine, mei, dadimo memangelila mbafa. Iwe. Na manja mkalukunya. Mei, kwa zilewa na ule mwamvera? Tawasa tifuna ukunya, msae wala nzani mafuna ukunya. Iwa meni uze soo inivaupu wa soo? Kwa na kudiatu mchopatu wa kubaa. Iwa fuseki, ndi oma ni gulira? Suma inda kubaa mwamama adiatu mchopo. Ata, fuseki ni kunyako kulata, suza mwamama ni futarelo? Kwa bugaya wa nhaku funani kunyumba. Kwa ndani, ni wakazi ni wamuni? Ni wakazi. Kwa ni kabua? Ni wa black so. Oo, adani funi? Eh. Ona, fesi, nipasa kwa fesi na chishu panja hapo hii. Okay, skom. Oh, na wauja chi. Ba the difference ba the kunguku wa bwera mvera. Nenda wazo tati mukunya. Ati chani? Nenda wazo tati mukunya. Ni bwa kutizi mula mvera. Acha. Santi, wakunya, sala wakunya. Japan sama na ngenera. Bati wa diarrhea, kama tatu wa diarrhea. Wezi kujetu tunjeto la huko. Ah, Vanti, adadia kangina mtuwele. Binzi kupia, akadu mtuwele. Iwe nao kamwana pamuromo. Ah, fuche mambo kambirako. Iwe meri, iwe meri, ukama chani. Kulebe. Sina kumfea kulipe fichani. Baby, mwachana kukinu ka? Sebe buna, baby, mambo. Kuna buma kia. Sana akazi wani? Shhh. Ya maiva kwa ukachana ule mwamvera. Ibe na ule mwamvera. Uuu, kwa mseki. Ah, kone. Tusi. Ah, fuseki uko. Nituanga. Yo sé, ya dimo yonda no yonda, tu sai chimbuzi chinka la mati mwa kumilote. Uza ni sofa upu. Bwana bana ana odiza. Sipe kama na skali na ule. Mimi ukatia na ule mwanzo. Sasa yana bebi. Ya tuwan. Ndio mwa upu hata zi. Fusek. Ana niende ku. Yo fusek ambapo fusek hata. Bebi. So ni kile kuona kama mwana, kalipe ule mka mwana kai. Kama mtia mkunya mkabwa futi na kunyumba sio chapi. Kungo kunya kunya chapi. Mkaendea mtule tungoendelea. Imamuna mnakapo. Mumara mani vesa, mika ni mwake mani mara mwake. Ndi mwake kana mwadewa mara. So kamba chole mga kakolo ndevi makama palini. Awa mchilamu, mwase wanyamu. Na yu kazi nye na tufu na kani. Sata.